Babra, episode 20 tunasonga mbele mzigo safi. Ni Brad Dangers mwanangu wa Feathers kumbia mtu mzigo safi na zidi kusonga mbele sambamba zaidi popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Ni 0645488621 namba za love voice DJ Sunili kipenzi cha wana wa mabibi. Harakati bado ni nzito na ili jombo bado ni nzito mno. Anataka kubebeka ni ngumu sababu ni jombo ambalo linazidi kusonga mbele sambamba na sauti safi. Mitamboni nasikika namna hii DJ Sunili kama kawaida kama dawa. Yes. Lakini kumbusha kwamba unapohitaji kupata picha zetu kwa njia ya WhatsApp, kwa yeye ambaye anatumia WhatsApp ili kuondoa usumbufu wa kuhangaika kupata kitu ambacho sio chenyewe, basi tucheki sisi wenyewe hapa au ni cheki mimi mwenyewe DJ Sunili the Love Voice kupitia 0645488621. Hapo utakuwa mewini mwanangu, utopita na picha, yani utopitwa na picha ina yote ambayo unaweza kuitoa. 0645488621. Hizo ndo namba pekee ambazo DJ Sunili anazitumia kwa wetu. Cheki WhatsApp kwa ajili ya kupata picha kali. Ni wewe tu mwanangu wa faida. Yes, lakini pia tuna lile group la WhatsApp, unajiunga kwa gharama shilingi 5000, alafu kila wiki unalipia 2000. Hakuna picha ambayo napita, lakini bila kusahau kwamba tunapatikana Mazimbo Road Makuti pale karibu na stand ya bodaboda, lakini bila kuacha kwamba tunapatikana corners Mafia karibu kabisa na kwa pesa kwa na ile. Yes, tunakota yetu vyema sambamba zaidi. Bwana usikose kutembelea hizo ni sehemu ambazo sisi tupo. Kone wewe tu, sogea kupata vitu safi, sogea kupata vitu bomba. Ebu tuende sawa, tusonge mbele, mkaribishe katika episode yapa ya 10. Wanasema ni 10-20. Okay, ni episode 20. Mwanangu ni 20 ya wa Blade Dangers. Unakwenda kwanza huku leo. Hebu tuende pale pale tulipoishia. Wakati bwana mkubwa bwana Ishiro Watanabe kamata panga namna hii, leo kuangalia uwezo wake atawafanya nini siku akiwakamata wahusika wake. Atakoja atachukuja kuwafanyia. Mwanangu, iki hapa iki. Sasa chaki matusi ya umamba. Ishiro Watanabe kapita mpokati kama upepo namna hii, afakagonga hivyo vichwa. Ni wenzake kwa hawachinja na wagonga tu namna hii. Ni wanafunzi wake sana wabanga namna hii. Mwamba na asina na gazabu kutosha. Ni chane hapa ama vipi? Iyopo Watanabe baba na baba. Mwamba ni mwepesi mna sikuambie mtu. Apo sasa kakata yo kitamba hapo kijua kichwa. Saa bwana nakuja namna hii kap eshe. Sijui hata niongee nini mwanangu. Huyu jamani ni balaa. Sasa nibidi vijana waweze kuinuliwa tena. Sema chapikwa dakika, yani umechapika dakika 0. Watanabe noma. Yes. Ni tiambulia. Anasema nafasi moja tu ukiweza kuipoteza adui yako anakuua. Kwa lazima uweze kuwa makini katika mapambano. Uni upuuzi kabisa. Mnaosubutu kuweza kufanya nyinyi. Tuachane na hayo. Tuko upande wa pili. Uko kwa binti ndo amepata pata angalau sasa unafuu, inabidi kuweza kukaa kuzungumza mali matatu ambayo yanahitajika. Mamba inabidi kutoka kwanza kwa ajili ya kuweza kupiga mizunguko ya mission. Kuna mambo anatakiwa kuweza kukagua, lakini pia na binti leo kuna mission zake anatakiwa kwenda kuzikagua. Lakini ghafla anasikia sauti msada. Anapita namna hii kwenye miviwanda vya hatari kwa polini. Anasikia sauti inaomba msada namna. Nani huyo? Yes. Kumbe ni kama wanafunzi kama moja wa Japan wamekebamba huko. Anataka kila niaje. Wanataka kukivunjia usichana wake. Sasa. Sasa ni kumkamata barabara mheshimiwa apate niaje kidogo. Msaada jamani, shamie. Msaada. Binti anakuja namna hii. Huyu binti ni balaa. Sasa leo amejiloga. Wameingia cha kike ewa. Mwamba akapanda juu kwanza ajivunjie heshima. Yes. Anakula niaje namna hii. Ya baba. Ah, binti kwanza alichukia akacheka hapa chini kuna jiwe akapiga mtu jiwe. Hajakaa sawa. Nani wewe? Ya baba. Katana mkapokati. Mtoto wa kike sio cheki matusi ya mtoto wa kike.
Ebwana, unapewa nzito mpaka kuna dadaki unasema bismillah kwa kizungu. Mwamba alipewa jiwe la kichwa, sasa anajaribu kuweza kujiinua. Angalia nini kinaendelea. Ila kadri unavyozidi kujileta mzee unapigwa. Una kike kama wa kiume sikwambie mtu. Yes. Vipi? Nabidi uondoke hapa. Sawa. Ama adui huwezi kukaa hapa, sawa? Kimbia. Kimbia mbali. Binti akabaki hapo. Sasa chekishie mambo bagalo. Bagalo inabidi kuweza kuvuta upanga. Sasa twende kazi. Binti. Ya baba. Yapo. Pewa kifuti. Nakana we. Yuhan. Akaruka hapo juu tena. Mwamba analeta upanga na bodaba kamlukia tena hapo juu. Kagonga yomeza, kagonga sehemu ya Tinesco. Idara ya umeme. Yapo. Santa. Tumo panga na mnaka ukatao kagonga pokata. Taka kupiga bunduki. Binta kikataa tena. Lisasi lisikika kwa mwamba na mwita. Yesu na mwita. Ehe. Longje. Alichinjo ubwana. Mwanangu wakaona we. Unaenda wapi we. Yapo. Kuna dadeki mwanangu mengira kona hapana. Umoto soa kukaa. Achampo lisasi za kutosha. Kumbe walikuwa wako wengi sana katika mazingira. Wakawa na kuja wa kutosha. Kama vile mwachokoza. Sasa binti na binti kuweza kusepa sasa kibati. Wanaokuja ni wengi mno. Yuhan, Yuhan. Sasa kamata mpuzi. Binti binti kukaa kukacha mbio. Kita. Yes. Hapo sasa. Mtoto wa kike lakini nimekuambia kama ni watoto wa kiume ambao niko nao humu. Watoto ni balaa. Kila mwanamke ni mwanamke kweli. Hawashikiki mzee. Sina kusema sipiki mboga basi utapika tu. Hapo sasa kupiga magazine zimeisha. Anafanya nini? Kacheka hapo kati kuna jiwe. Yes. Mbili kuweza kusogea kona. Yes. Hapo. Akalitupa jiwe kama bomu namna hii. Watoto wakalala na mbili wakwepe bomu. Ndo kibati. Mbele kuna wengine. Wamemweka mtukati. Hakuna ruhusa kuweza kusogea. Yes, na mbili weka silaha yake chini. Weka silaha chini. Ubinti nashikika sasa. Subiri wajilei tu. Wetulia wasijilei. Wana wasijilei kabisa. Wakana jisogeza na mnai. Pinta kakinga ngumi. Endapo tata subutu mtu kumgusa. Amlabue. Bagalu kupanda peni. Mambo ya menuka. Wanajisogeza gafa kachapo lisasi dabo. Kuda dadeki. Wetu atatu. Ebu tusepe. Kumbeli mweshimiwa. Longjie. Yes. Tu. Ebu tusepe mwananga. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hatimaye binti ameweza kurudi na mnaye na mboe buka. Yes. Kusha. Hebu pata kidogo maji ya moto. Uweze kuweka angalau kwa sawa. To. Kiongozi. Ni pipi wa ba. Ni tatizo tu kidogo limeweza kujitokeza. Ni kwa sababu ya kuweza kumpa mtu msaada ndio maana ameweza kutokea hayo. Lakini sitaki kuweza kuongea mengi sana. Lakini mazali umeweza kutoka huko na kuja hapa basi ni tuna jambo la kumshukuru Mungu sababu uzima wako na mambo mengine ni safi. Lakini ni jambo la kushukuru kwamba kama ulienda kumfuata umemwona. Basi ni jambo pia la kupendeza. Anasema ni kweli kabisa Inasemekana na kitu maalum, document maalum ambazo natakiwa kuweza kunikabizi. Sasa, ni nani huyo? Ambaye binti kumbe alienda kumfuata. Tuachane na hayo. Okhanela, nimerudi. Ukupanda pili. Kalika binti wakaita bayi shiao sijui. Tungsi ma. Vipi, mbona umeshangaa? Sima hapana. Kani shoda. Mwanekeo. Haa, umeshangaa mikurudi saizi. Iya. Bayi hao, ama bayi shiao. Uhuala. Huyu ndo anaishi sasa hivi na huyu binti. Binti ambaye anasemekana yuko hapa. Hana mambo mengi sana. Sasa
Anaishi na binti, na binti anasemekana na siri kubwa sana. Upande wa pili. Nazani kwamba atakuwa ujumbe ambao atakuwa kuweza kutoka kwa Baiham. Sasa ikiwa kama document inabidi kuweza kutafutwa sababu ni document ya serikali. Nishima. Basi sawa. Ina unatakiwa usiende kwa wakati huko. Achana na hayo mambo kwanza. Ndio? Ndio. Basi hamna shida. Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe natakiwa naweza kuyafuatilia ndani ya nyakati za usiku leo. Alafu mambo mengine atakaa sawa. Nadhani kesho kikukucha tutazidi kudili na hayo mambo mengine. Lakini wakati huu kuna mambo mengi sana. Jaribu kuweza kunichapishia dokumenti. Mipango ambayo itakuwa ipo katika misheni zao. Kuna vitu ambavyo mnapanga hao watu wao ni wakubwa. Kwa lazima kuna mambo waweze kushauriana. Wewe, 我是杜北狼。 惠子，你怎么？请不要叫我的名字。从现在起，我不再是松本司令长官的女儿，也不是你渡边一郎的未婚妻。我是帝国的军刀，是刀就要出鞘，出鞘就得杀人。惠子，你到底要说什么？黄龙镇有你的失误。 我大日本皇军已经从凶猛的雄狮堕落成为温驯的绵羊，不用小分队来对付我们，我们干脆自己滚回九州列岛算了。Sasa tuachana na hayo. Bwana Watanabe, Tadumi ana story ambayo anapewa na binti fulani. Nasema nadhani kwamba ile jambo ni kuweza kulichukulia kwa umakini sana, tutafanikisha mipango yetu. Basi sawa. Ila hutaki kuweza kufanya kwa upuzi, si ndio? Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa, lazima tumpate mhusika. Dajiban Huangjun, yongyuanshi xiongmeng xiongshi, buhui bianshi mianyang. Binti anaongea naye, yani hapo kunaonekana kama kuna sura ya binti ambayo anaongea naye Watanabe. Sijamfahamu ni nani. Lakini anasemekana kuna missions za siri ambazo wao wanazifanya. Bar. Bei mifeng zhishang. Na nin jiu ingai. Wewe upaswi kuweza kuogopa katika hili. Mtafanikisha mipango yangu kimya kimya. Nadhani nyinyi mtanyooka tu katika swala hili. Mtamalizia basi sawa. Wewe fanya vile ambavyo vinahitajika. Basi. Usiogope kabisa. Tegemea mafanikio. Nadhani mtu akuweza kudili naye, basi anamwita Holyang. Basi sawa. Ikiwa kama yeye basi hamna shida, basi poacha niende. Nasemekana kuna mtu ambaye anamfuatilia mheshimiwa. Yes. Kuhusu mipango ya bwana Holyang. Holyang amefanya nini? Upande wa pili binti anachapa msosi. Mambo anasonga mbele. Anajimwagia tu. Basi sawa. Watu wanaosha zana. Oya, mbona mko busy sana, mna mishe gani hapa? Asema lazima zana za kazi zikae poa. Maana kukikucha kumekucha hapa. Na mpango mzima ni kuweza kumua general wa Kijapani. Yoyote ambaye tutakayeweza kuanza naye. Hilo sio sala kuweza kusitishia, yani kutuanzisha sana. Wewe tulia tuangalie. Inasemekana mission iliyokuwepo mbele ni kuweza kuandamana ama kumfuatilia general wa Kijapani. Yeyote ambaye anahitajika. Ikiwa bwana Watanabe au bwana mkubwa anamuita. Bwana Matsuke.
Lakini tukiachana na hayo, Bwana Liu usiku na mlea semekana kuna mtu anamfuatilia ambaye ana mission zaidi za kuweza kumfuatilia Bwana Liu. Liu Hong. Wakati asonga mbele, naye anafuatiliwa pia kwa nyuma namna hiyo. Yes, nyakati za usiku. Anasonga mbele namna hii. Cheki nyuma kwa makini. Ana wenge sababu anaenda kukutana na nani huko na anaenda kufanyaje? Mission zake huwa anapanga na binti yule ambaye anasemekana ni captain wa hii team. Akazama mpaka kwenye tempo fulani. Kufika kwenye tempo, akapiga makofi mawili, kuna mtu akatoka. Hapo sasa naye toka ndani. Mheshimiwa, ni bwana mkubwa naibu Huang. Najua nimekuchelewesha sana. Ndio maana nimekaa muda mwingi kuweza kusubiri. Hebu nipe ripoti sasa. Ripoti nadhani iko pale pale. Ni kuweza kudili na huyu mpuzi. Wakati anazungumza namna hii, binti anazidi kusogea. Wanayefuatilia kuni binti na kaita yue yue. Sikajipamia na mti bwana, akasikika. Yes. Baada kusikika, kulalaleki yule. Awe, pumbavu kabisa, mkamate. Ye bwana, binti ni kusepa kibati. Hasa kama tike mpuzi, anakuja kusikiliza siri za watu. Usiku ka binti na kaita Yuhan. Ni mwendo wa kujikoza namna hii. Taji kuweza kupata maji angalau. Yi Yuhang. Afu binti anamuita Yi Yuhang, amefanana yule binti ambaye anaishi naye kule. Binti anamuita Ebai Hao. Sasa akacheka makini, mtu kweli huko hapa amelala aje vileo? Mbona amelala amejifunika kabisa onekane hata ukuche? Wewe. Nikufunua kitandani kwa yue yue. Ameweka mito tu. Mwana binti alishangaa. Ameenda wapi? Hatima ya binti uko anapokibizana na wazee wazima. Jambo heshima bwana Lu ana mipango gani na bwana mkubwa naibu Huang? Hapo nako ni pazito. Naomba tulie kwa makini. Mission bado ni nzito sana mwanangu. Wewe tulia tu, twende sawa. Harakati yetu bado inazidi kutupa changamoto na mimi nisema asante sana, karibu katika yapa inaofuata. La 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 love voice, kipenzi cha wana sauti my baby. Nazidi kuamsha popo, asante, karibu sana.